Karibuni sana Arusha Tanzania. Karibuni sana bara la Afrika. And these are all the various sellers you're seeing right now. So, you know, if you want something a bit more. Mambo vipi bwana? Uko poa? Leo I'm here do some handcraft here like this you see. Bit of music here, yeah, a little freestyle. Yeah, man. Napenda kona tu na jinsi kwa upendo. Napenda kona tu kiisi kwa umoja. Napenda kona tu kiisi kwa amani. Na sisi sote tumkumbuke jaja. Upendo na amani ndiyo nguzo maishani. Upendo ndo unaleta mise yata amani. Upendo ni zaidi yata vitwa kifaha. Jaja is love and I love is ja. Tuisi kwa upendo hapa duniani. Miseji jaja is love. Wow, that music is amazing. And now